media houses, waandishi wa habari, wale marafiki wetu, nasema muendelee, sababu hiyo kazi yenu. That's your profession. Continue reporting positively. Continue reporting yale mambo mnaona ni mazuri pia. Don't concentrate kwa mambo ya ati wizi ya ng'ombe, sijui ati sijui cultures ya zamani. Wale wanafanya hiyo nimefurahia. Lakini kuna waandishi wa habari wengine moja mbili ambaye tuko tuna zero on them. Eh? Kuna some media houses ambayo to expose karibuni na wenyewe ambao they are enemies of this county. Yeah. Exactly. Mungina na concentrate kwa hino kuwana watu wanaoga River Swamp, hiyo ndio wanaona ni maendeleo wezi pokoza na post. Na kumisreport. I'm going to expose them. Ana tayari tunafanya link it na their bosses in Nairobi. Wanapiga picha, na wezi sema pokoza na wawa wa mtoni. Kwani hiyo ndio hii wale msiripoti mambo ya madawa. Tunapeana mazuri. Eh? Ana report what does it help? Reporting at watu na pet kwa rev. And the report kwa watu ya public health. One of the reports so that those are not good news. I'm a supporter of the media. One of the most great supporter of the media. Because they expose bad things in the society. But they cannot continue marginalizing this county by misreporting. All officers who come here, they marvel. I mean, anyways, Pokot. Hii county mzuri hivi. Kwa nini watu ya media wana report kila mara ati kuna kila mtu anabeba bunduki? I'm on your neck. And I'm getting good research on some of them. If they don't want to report good things about this county, they continue reporting on bad things, then we don't want them. Let them go to another county. Wanasiasa waelewe ya kwamba katiba ya Kenya inasema kila mtu ana haki ya kupata information. Na kama media ndiyo wanapatia raia information, wako katika jukumu ya katiba ya inji ya Kenya. Na yeye anatawala inji ya Kenya hii kulingana na katiba ambayo yeye anataka kuyipinga. Lakini aelewe ya kwamba hakuna mtu ambayo ako juu ya sheria. Sheria iko kila mtu lazima kabiliwe na vile inatakana. Kwa hivyo yeye asisahau ya kwamba katiba yenye yeye anatumia kutawala ni ile katiba inataka kila mtu apate information.